Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa Waislamu wa Kristo, shalom, amani ya Bwana iwe nanyi. Karibuni kusikiliza somo nzuri ambayo imekuja kutoka kwa kijana wenu Al-Habibi Sheikh Jibril, DRC Congo, mkaaji wa jimbo la Chopo, mzaliwa wa jimbo la Manyema. Nimekuja saa hizi na somo nzuri sana. Najua vipenzi vyangu sauti hii umeshasikia na kila mtu atakuwa amesha nielewa vizuri kabisa. Sasa moja kwa moja tuingie katika somo. Somo hili ni kuhusiana na mmea huu ambao unaitwa mkundekunde au mkunde pori. Sawa, wengine wanaita kwa jina ya mwangaini. Mwangaini unakuwa dume na dike. Kuna mwangaini dume na mwangaini dike. Sawa, huo mwangaini dume ndo wengine wanaita kwa jina ya mapalata. Lakini leo tunazungumzia huu mwangaini dike ambao unaitwa mkunde pori, sawa, au mkunde kunde. Na kila mtu akisha kuona picha hii, najua utakuwa unajua katika lugha yenu mnaohitaji. Sawa, tuingie kwenye pointi. Mti huu unajua ni mti ambao una mambo makubwa sana katika hali katika upande wa tiba. Na saa hizi kidogo nitawasaidia watu wenye kuwa na ugonjwa wa ngiri. Ngiri katika lugha ya Kifaransa inaitwa hernie. Sawa? Kwa mtu mwenye kuwa na ugonjwa wa ngiri, mti huu anatakiwa atumie mzizi wake. Usiende kufanyia operation hospitalini. Tumia mzizi wa mti huu. Najua mzizi umeuona. Tumia mzizi wake. Unaweza kuchimba mizizi nyingi, unaichemsha. Sawa? Unaichemsha mizizi, unaanza kutumia hii dawa, kunywa asubuhi na jioni, kikombe kimoja muda wa siku 7 au siku 3. Insha Allah utakuwa unapata nafuu kabisa. Hata kama ulikuwa na bano namna gani na ugonjwa wa ngiri, itakuwa inakuachia wasaa kabisa. Na kama ilikuwa ni ya kawaida, sio ya njia ya giza, itakuwa inamalizika kabisa. Na kama itakuwa njia mbaya, basi unatakiwa kuifatanisha na visomo vya ruqya sharia. Sawa? Tukiendelea, mti huu nataka leo nisomeshe faida yake mbili tu. Inshallah nitaendelea na somo katika darasa yangu ya pili ya mti huu. Lakini leo nilitaka nisomeshe faida yake mbili tu. Na kwa mtu ambaye anataka kuelewa nyumbani kwake kunaingia wachawi ama hapana. Sawa? Ikiwa nataka kuelewa nyumbani kwako kunaingia wachawi ama hapana. Kwa sababu kuna watu wengine wanafikiri labda sababu yeye kuota ndoto mbaya ndio inakuwa sababu ya wachawi kuwa wanaingia nyumbani kwake. Na la sivyo, ndoto nyingine inakuwa inatokana na hali ambao tunalala usingizi wetu. Unaweza kuwa unalala, ulikuwa unaangalia movie ya ajabu ajabu na kisha unaanza kuona vitu vya ajabu ajabu kwenye ndoto. Sawa? Au mara nyingine ulikuwa na woga wa jambo fulani, unaona ndoto mbaya inaokujia. Sio kila ndoto ndio unatakiwa kuiamini, au si kila unayemuona kwa ndoto labda anakujia kwa hali mbaya kama ndio mchawi mwenye kuitesa maisha yako. Sawa? Tunatakiwa kuwa makini sana. Ikiwa unataka kujua nyumbani kwako kunaingia wachawi ama hapana, tumia utaratibu huu.